matichi. Ilimgarimu Kenrezi shilingi sifuri kurekodi nyimbo tichi iliyovuma karibu mwongo mmoja uliopita. Sasa unanijibu fiti. Aliwapa wa Kenya tichi na wakamkubali hadi sasa kupitia wimbi la nyimbo nyingine marahaba. Ofisi yote niko ndani mpaka corporate doa tangoja sana raise me ni vaitorosa. No sa. Je, ni Kenrezi na unacheki sauti ya dhahabu au sio ndani ya KUTV na labana hapa mtu wa nguvu. Je, shonoma mzee usitoke hapo. Kiswahili ilivuka boda mimi nashukuru Mola hiyo shida ilitoroka. Muziki zinatiririka tunapiga. Anafurahi jinsi tichi iliathiri maisha ya kila Mkenya, wakubwa kwa wadogo. Nashukuru sana wasa walienda hapo wameidua kina Fredo Mondi. Walikuwa wanatumia hiyo sino chiki alikuwa anatumia kwa comedy zake pia. Sikizi ukiambia mtu hii rap anasema tu kafi. Kaa, unajua, so ni vibe ilikam. Na ilikuwa, hiyo ndo venye mini ilikuwa napigia story na watu wengi walikuwa napigia story wakiwa high school. Juu ilikuwa kipigia story, unambia msee, saa tukafika kwa sauti ya dhaha? Dhahabu, unaona. Ilikuwa hivyo ndo watu walikuwa naongeanga kitambo sana sana. So mini kasema, wacha ni ichukue nieke kwa mziki pia, watu wanimalizie. Mari Daddy, je, msanii Kenrezi, ambaye ni mumewe msanii wa kufoka so soon, chimbuko lake ni wapi? Ni Bondo Sakwa, place inaitwa Bimbo. Huko ndo kwetu, huko ndo home yani. After hizi mablanda zote huko ndo eventually tutaenda, si ndio? Mimi nimegrow ya Jerry mzee. Unajua Jerry ni mali unaweza hesabu maselebu ametoka huko. First of all, rest in peace Olita. Unajua Olita ule aliacted ya mimi. Ni wa mtaani hapo Jerry. So mimi ndio naweza sema ni the second pia apart from mafootballer, sports imekuwa sana popular huko. Kuna mafootballer wengi wametoka huko. Lakini sasa kama msanii na msanii represent your streets ni mimi. So nimegrow ya Jerry, nimeishi huko 20 years ya maisha yangu. So na majina yangu kamili ni Kenneth Akech, jina usanii ni Kenrezi. Na mimi ni Mkenya damu. Hangover kibao na bado una ubao na hangaika down kwa chair. Rais huyu wa Jipuka ameshinda tuzo si haba miongoni mwao chaguo la Tinis na Bingwa Music Awards kuwa msanii matata jukwani mwaka wa 2014. Je, nini kinatambulisha muziki wake? Naweza sema ni hiyo tu strategy na hiyo kukuwa consistent pia. Unajumi kutoka hiyo saa sijai enda. Mimi ni ule msanii alibaki lakini bado mlinipenda, unajua? So mimi nimekuwa hiyo time yote. Na mpaka saa hii hata mimi ushangaa sana vile watu bado anticipate ngoma yangu next. Watu bado feel mimi fresh na nashukuru sana. Na nijutia kwa consistent na ku stick to your style. Kuna watu ile siku auto tune ilikuja, watu walienda wakaimba ma auto tune. Sasa auto tune ikienda imeenda nao, unaona. Mimi hizo vitu zote zao kuja hizo ma mimi hujua tu vile na infuse na muziki yangu lakini na stick to mimi. Kenrezi amesajiliwa katika label za muziki si moja. Jomino, Pacho, Grandpa. Kulingana naye, kama si yeye, Grandpa Records inayomilikiwa na Refiga isingekuwa maarufu kama ilivyo sasa. Awali yake ya muziki aliondoka Jomino. Representing nini? Jomino EN. Kisha so hiyo time niko period ya kutafuta ndaenda wapi nda record wapi. Ndio Rap Damu amekuja amenoka ameniambia na studio mpya inaitwa Dirty Fox anataka kufungua. Akona wasanii wawili watatu hivyo wamekuwa kifight for long lakini watu hawapei attention. Nikaenda huko nikafanya ngoma zangu mbili tatu Pacho ikajulikana. Kenrezi mimi nimezoea kuwork na team so nilikuwa na need manager na nini ndio tukaanza kuwork na Refiga on ile instance yao ananifanyia vitu mbili tatu. Wao nataka tu hype ya Grandpa acha uone. Nikaenda nikarecord ngoma inaitwa Sitoki na Visita nikavisita yote mata kwa Grandpa. Kaeka, tukaeka hapo Grandpa. Ndio maana ukisikia Sitoki vizuri unaona kila verse imeisha na ni Kenrezi na niko Grandpa unaona. Ni kama mkataba wake na Refiga haikuisha kwa amani. Ni Kenrezi na niko Grandpa kama kawa. Ukifika usiyetaka kuchoka ilingangana kufika msitoki. So sasa hivi leo tumemaliza contract yangu na Grandpa iliisha. Actually hiyo haikuwa na polite note, ilikuwa ni
ni kama KUTV vile mmefanya contract nao maybe ya habari ya hii segment, alafu maybe vile vitu umetaka ziko kwa contract zisitiliwe maanani na umesema tu zichenjiwe alafu tuendelee, lakini wakatae kuchange. So nikajipa shughuli jumi nilifeel as Kenrezi malikuwa nimefika kiusanii, as in nafaa kuenda beyond hapo na hawakuwa ready kunifikisha huko. Sasa Kenrezi anatamba na kutaratamba kwa nyimbo Toroka aliyomshirikisha Visita na Sosun, na nyimbo nyingine kwa anwani Hizi Vitu aliyoimba na Avril Shabash, wakafanya Hivi Vitu Mjarab. Siri ya kuwa kiongozi bora ni kuwajenga viongozi wengine, si wafuasi. Kenrezi anafanya nini kuhusu hili? Kuna watu wengi mostly hata new artists najuanga ile shida wanapitia. Saa nyingine unapata msee ngoma yake itasikizwa but ni kali, lakini tu hiyo platform ya kusikizwa. So kuna wasio wengine nilikuwa naenda kwa ngoma zao kusema tu intro, nikishatisha watu na zile zangu za kuanzisha ngoma na psyche jie nikiendre inabidi ungoje, alafu ukisikia ngoma imeanza tunaweka verse ya huyo msanii kwanza. Yani kabla usikierezi, at least umepay attention to huyu msani. So yo ndo kitu nilikuwa nafanya juu. Mostly wase wengine ni yo platform tu wananga but ni wanoma. Na kupenda siwezi hona alama mboch. Bright future naona na wewe fiti. Utadhani nina macho za abas na touch. Tamini Mr. Lenin is... Ni mii na wewe milele naomba tusiachane ka Diamond na Sepetu Wema. Kenye utadusi wezi Yesu menichapa 10 nilu kini Hillary na Clinton Bill. Judilu, Shasil, sana chill, Avril, but for real na anticipate sana zile vitu au sio. Nikiendrezi hapa na unacheki sauti ya dhahabu ndani ya KUTV na Laban Shaban au sio mtu wa nguvu. Au! Na tumetoka mzee.